ni Mutula Kilonzo Jr. ameiomba serikali ya Jubilee kuzingatia ahadi yake ya wakazi wa kaunti hiyo ya ujenzi na ukamilishaji wa uwanja wa michezo wa Wote ambao kufikia sasa umekwama. Mutula ameyasema haya kwenye mashindano ya mpira wa MKJ huko Kalawa, kaunti ya Makueni, ambapo pia aliifokea serikali ya kaunti kwa kukosa kutumia rasilimali zilizopo kwa umakini kwa minajili ya kuhakikisha kuwa nyanja za mpira katika kaunti hiyo zimeboreshwa. Mwehaki Njogu na kina cha taarifa hiyo. Hali ya nyanja za michezo nchini zinazidi kuzorota, huku uwanja wa Wote katika kaunti ya Makueni ukiwa mojawapo ya nyanja sita za michezo ambazo serikali ya Jubilee iliahidi kukamilisha kwa muda wa mwaka mmoja. Aidha, mradi huu unabakia tu kuwa ndoto, kwani umekwama kwa muda mrefu. Akihudhuria mashindano ya mpira ya MKJ huko Kalawa, kaunti ya Makueni, seneta wa kaunti hii Mutula Kilonzo Jr. ameifokea serikali ya kaunti kwa kukosa kutumia rasilimali zilizopo kwa umakini kwa minajili ya kuhakikisha kuwa nyanja za mipira katika kaunti hiyo zimeboreshwa. Leo tumekuwa katika uwanja wa Kalawa ambapo kulikuwa na michezo ambayo inaendelea ya Senators Cup. Na ninataka niulize viongozi wa kaunti waangalie viwanja ambazo tunachezea ili ziimarishwe, kwa sababu kuna talanta ambazo zinafaa kuimarishwa katika eneo hii, lakini wanachezea katika uwanja ambao si mzuri. Pia tunataka tuwakumbushe serikali ya Jubilee kwamba walituahidi sisi watu wa Makueni kwamba watatujengea stadium. Mpaka wa leo hatujaona stadium. Seneta huyo aliongezea umuhimu wa nchi yote kwa ujumla kuwa na nyanja za michezo za kuridhisha katika juhudi za kuwapa vijana fursa ya kukuza talanta na kuzuia utumizi wa mihadarati. Kitu ambacho tunafaa kuzingatia, kwa sababu sports ni jambo ambalo limefanya Wakenya wengi wapate ajira. Na hii ni jambo ambalo linaweza kuwasaidia hawa vijana wawe busy na watafute kitu la kufanya. So ni kitu ambacho tunafaa kuzingatiwa, na sisi tutauliza serikali ya county itengeze timu ambayo tutaita Makueni One, composed of best players ambao tutaanza kuwapeleka Elgeyo Marakwet, Marsabit, waanze kucheza mpira. Ni vema kuzingatiwa kuwa serikali ya Jubilee iliahidi ujenzi wa nyanja tano walipochukua mamlaka mwaka 2013, miaka mitano baadaye, na baada ya kuchaguliwa tena walipokuwa kivumbiwa manifesto yao katika uwanja wa Kasarani mwaka 2017. William Ruto, ambaye ni naibu wa rais, alihakikishia wananchi ujenzi wa nyanja tisa. I am pleased to announce that five stadia will be complete by April. And four will be complete by June. Ni miaka mitatu tu kabla ya zamu ya serikali ya Jubilee uongozini kukamilika. Kwa sasa, lililobaki ni kwa Wakenya kuwa na matumaini kwamba ahadi hizi zitatimizwa kwa wakati mwafaka. Mwihaki Njogu, KUTV.